Naomba nilizungumze. Wananchi wa Ngara hasa wa Ntobeye wanapata tabu. Wanapata tabu, wanasafiri. Wanatoka hapa wanaenda Karagwe, wengine kutafuta maisha, wengine kutembea. Wakifika njiani polini wanashushwa. Wanashushwa kwenye magari. Akimaliza kushushwa akiulizwa wewe ni wa wapi? Akisema wewe ni wa Ngara tayari. Kuwa wa Ngara tayari imeshakuwa kosa lingine. Inaonekana kila mwananchi wa Ngara hawa ni Warundi, ni wahamiaji. Mimi naomba niseme tu, wananchi wa Ngara sio wahamiaji, wananchi wa kata hii wa Ntobeye sio wahamiaji. Wahamiaji wanaokuja humu wanapaswa waje kwa kufuata vigezo na utaratibu unaotakiwa. Wananchi wanaokaa humu, kuna idadi ya wananchi tulionao, na juzi kulikuwa na idadi ya wananchi zaidi ya 10,000 kwenye sensa ya 2022 tulikuwa na idadi ya watu 17,000 na mapointi. Au watu 17,000 na mapointi walitoka wapi kama sio Watanzania wa mahali hapa? Nimekuwa nikipata adha. Kinachonisikitisha sana, naomba niseme, ni pale ambapo maofisa wa uhamiaji wanapokuwa wanatekeleza majukumu yao, wanawashusha wananchi. Wamemaliza kumshusha, huyu mwananchi alikata tiketi ya kwenda Kahama au anaenda Karagwe, amefika Mrushaka anashushwa. Akimaliza kushushwa wanamuhoji. Wakati mwingine napigiwa simu na waambia huyu ni Mtanzania, wakinamwambia haya nenda zako. Wengine wanawachia usiku saa 1. Unawaza mtu alikamatwa anahojiwa mchana saa 8 au saa 4, wamemwachia saa 1, aende kulala wapi? Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, wakati umemwachia haujamru, wakati umemshusha awalipasa kumwombea nauli. Hawajui kwamba mtu huyu pengine nauli alionayo ni ile ile. Wengine nimekuwa nikilazimika mpaka kuwatumia nauli ili wafike wanakoenda. Wanasema diwani, tunaomba utusaidie, sisi wametushusha hapa, wametuachia tuendelee na safari, hatuna nauli. Sasa tunaomba, kauli ya Mheshimiwa Rais anasema kazi na nini? Tunapotekeleza majukumu yetu lazima tuwe na utu pia. Kwa katika kuwa na utu, lazima tujue hawa ambao ni Watanzania. Hatukatai wahamiaji wasitekeleze majukumu yao ya kuwahoji au kunihoji, kujiridhisha kama mimi ni Mtanzania au si la. Tunachokitaka ni watu hawa ambao ni Watanzania, baada ya kujua kwamba ni Watanzania, wapewe haki zao za msingi. Sio unawaachia wanaanza kwenda kuhangaika. Kwa hiyo imekuwa ni changamoto. Nadhani litapokelewa huko, na ninaamini Mheshimiwa mkuu wangu wa wilaya ni msikivu sana, ili atalipata na atalifanyia kazi. Wananchi wa Ntobeye wanateseka. Kama ni muhamiaji achukuliwe hatua, lakini kama ni Mtanzania apewe haki zake stahiki, kuhakikisha kwamba analindwa, anapewa mahali pazuri pa kupumzika, lakini anasafiri sawa sawa na alipokusudia kusafiri na kufika mahali alipokuwa anaenda. Sio kuachiwa njiani alafu na kuanza kuhangaika. Ili linauma na linaumiza sana. Niende kwenye swala la pili. Ndugu yangu, kipindi cha nyuma mwanzoni kabisa, kuna wananchi walizembea kutafuta namba za NIDA. Na mpaka tulileta na maofisa wengine humu, wakawa wanazembea. Sasa hivi swala la NIDA limekuwa ni la kwenye mfumo. Huo ni ukweli. Wazee kuanzia miaka 45 kuendelea wananakanafuu. Lakini walio na miaka 40 wenye umri kama wa kwangu kurudi chini, au lazima uwe na cheti cha kuzaliwa kinachokudhibitisha kuwa wewe ni Mtanzania, umezaliwa